Gloria Muliro ni mmoja kati ya wasanii ambaye mie kama True Boy Nyekoko na mkubali sana. Kazi zake nyingi zimeweza kukubalika na Wakenya wa matabaka mbalimbali kutokea Kenya, Uganda na pia TZ. Ngoma iliyomtambulisha sana Gloria Muliro ni ngoma alofanya na msanii anakwenda kwa jina Willy Paul, ngoma ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina Sitolia. Hii ni ngoma ambayo hadi leo naikumbuka kwani ni ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri. Ila nyuma ya pazia kuna mengi ambayo usiyojua kuhusiana na msanii Gloria Muliro na masaibu mengi aliyopitia katika safari yake ya mziki. Wengi wanajua kuwa Gloria Muliro alikuwa ameolewa na mhubiri maarufu nchini Kenya na kwenda kwa jina Pastor Omba, na kuna mengi ambayo yalikuwa fiche kwenye ndoa hii ya Gloria Muliro ambayo haikudumu zaidi ya miaka 4. Kuna mengi yalozungumziwa, ila usichokijua ni kwamba Gloria Muliro aliweza kuyazungumzia masuala haya na kwa na wiki iliyopita mumewe pia ex-husband wake anakwenda kujina Pastor Omba pia aliweza kuzungumzia ni kipi kilichofanyika. Kulingana na Gloria Muliro, kutokuaminiana ndio ilikuwa chanzo kubwa cha yeye na Pastor Omba kuweza kuachana, na hivyo basi baada ya kuvumilia kwa zaidi ya miaka 3 aliona kuwa hawezi kuvumilia tena, na hivyo basi akaweza kuondoka. Lakini Pastor Omba ameweza kuzungumzia kwa mara ya kwanza masuala haya, akisema kuwa mwanamke ndiye ana uwezo wa kujenga na pia kuibomoa nyumba ya kwake, akimkashifu Gloria Muliro kwa kuweza kuitelekeza ndoa yake, huku akisema kuwa alijaribu njia zote kuweza kumshawishi Gloria Muliro kutokumwacha na kuendelea kuishi naye, lakini Gloria Muliro aliweza akutilia manane na akaweza kuachana na ndoa hii. Lakini wandani wa wale ambao nilizungumza nao walisema kuwa kuna mengi ambayo Gloria Muliro alikuwa ameyapitia. Ilifika wakati hadi Pastor Omba alikuwa anampiga Gloria Muliro, na ilifika muda fulani Gloria Muliro alipigwa na hakuwa hata na visenti vya kwenda hospitali, hivyo ikamlazimu mmoja kati ya wasanii wakubwa na kwenda kwa jina Emicos Gay kuenda na Gloria Muliro kwenye hospitali ya Nairobi Women Hospital baada ya Gloria Muliro kulazwa kule. Je, unadhani kuwa ni sawa mtu ambaye ameweza kuokoka kiasi cha Gloria Muliro kusalia kwenye ndoa ambayo anahisi kuwa haimfaidi au ndoa ambayo anazidi kudhihakiwa? Zungumza nami, nitakuwa nakuletea part 2 ni kujuze ni kipi kilichojiri hadi Gloria Muliro akaweza kuachana na mume wa kwake.